Klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani huenda ikamaliza msimu wa 23-24 bila kikombe chochote kwa mara ya kwanza baada ya misimu 11. Bayern ambayo imepoteza michezo mitatu mfululizo kwenye michuano yote baada ya hapo jana kufungwa bao 3-2 na Bochum kwenye mchezo wa ligi kuu. Kipigo dhidi ya Bochum kinakuwa cha tatu mfululizo baada ya kupoteza michezo miwili iliyopita dhidi ya Lazio wa ligi ya mabingwa Ulaya kwa bao 1-0 na ule dhidi ya Bayer Leverkusen ambao walifungwa bao 3-0. Kwa matokeo hayo the Bavarians wameachwa nyuma kwa alama 8 na Bayer Leverkusen ambao wanaongoza kwenye msimu wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ambao wana alama 57 huku Bayern Munich wakisalia na alama 50 kwenye michezo 22 ambayo walocheza mpaka hivi sasa wapo nafasi ya pili. Bayern ambao ni mabingwa kwa misimu 11 ligi kuu ya Ujerumani huenda wakamaliza msimu bila kikombe chochote kwani walifungwa kwenye mchezo wa finali wa Ujerumani Super Cup mwanzoni kabisa mwa msimu huu. Pia walitolewa kwenye raundi ya pili kwenye kombe la Ujerumani German Cup. Na mashabiki wengi pamoja na wadau wa soka nchini humo wanadau kocha wao Tuchel ndio sababu ya yote hayo na ndio chanzo cha matokeo hayo mabaya ya timu yao ya Bayern Munich.